Naweza nikasema nyota njema uonekana asubuhi. Hii inamkuta kwa msanii kutokea Tanzania na mzungumzie Diamond Platnumz kwenda kufanya tour mwezi wa kumi. Na kama nakumbukumbu vizuri back in the days, Diamond katika kuweza kumalizia albamu yake alienda kuimalizia nchini Marekani, na maanisha USA, na chini ya Warner Music ndio anamsimamia kazi zote Diamond Platnumz. Na lile shavu ambalo amelipata kule kwa Warner Music na kwenda kumalizia albamu yake huko Marekani, na aliweza kukutana na baadhi ya mastaa mbalimbali kama Snoop Dogg, wakina Bathalamzi, wakina Alicia Keys na producer mkubwa sana nchini Marekani. Sasa hii inaweza kawa na faida moja kwa upande wake Diamond Platnumz, kwa sababu mwezi wa kumi anaenda kufanya show katika miji kumi nchini Marekani. Hii ni tour yake ambayo kila wakati anaendelea kuipromote kupitia Instagram yake na baadhi ya platform zake ambazo ye mara nyingi sana anakuwa anazitumia. Sasa utakumbuka kwamba Diamond atakuwa ni msanii wa pili kwenye Marekani mara baada tu ya Harmonize pia kwenye Marekani na kuweza kuipeperusha vizuri sana bendera yetu ya Tanzania. So Diamond mwezi wa kumi anatua yake huko Marekani, na mji wa kwanza katika hiyo miji kumi ambayo Diamond Platnumz ataenda kuperform, mji wa kwanza itakuwa ni Atlanta. Atlanta Diamond Platnumz ataenda kuperform tarehe 8 mwezi wa kumi. Lakini pia mji wa pili wa Diamond ambapo ataenda kuperform huko katika tour yake ya USA tour 2021, mji wa pili utakuwa ni Washington. Nafahamu Washington ni mji ambao mastaa wengi sana pande hizo huwa mara nyingi sana wanapenda kwenda kuchill kwa ajili ya kwenda kuenjoy. Sasa mji wa tatu pia na Minneapolis, lakini mji wa nne unaitwa New York City, lakini mji wa tano unaitwa Los Angeles, mji wa sita unaitwa Arizona, mji wa saba unaitwa Boston, mji wa nane unaitwa Houston, mji wa tisa unaitwa Dallas, na mji wa mwisho kabisa wa kumi unaitwa Louisville. Huu ni mji ambao mastaa wengi sana wa Kimarekani hasa hasa wale basketball huwa mara nyingi sana wanaenda kupanda hizo kwa ajili tu kwenda kuenjoy. So hii ni tour Diamond ambapo inaenda kufanyika mwezi wa kumi tarehe tofauti tofauti. Lakini bad news kwa Diamond pia kutokana na hiyo show yake ambayo Houston inaenda kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10, the bad news kwa Diamond pia kwamba Giant Burna Boy pia anakuwa ana show pande hizo. So show hizi zinagongana kati ya Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz, lakini so far so good kwamba anaendelea kudhihirisha kwamba yeye ni mkubwa hapa Tanzania na East Africa kijumla. So hii tour katika miji kumi itaenda kuongezea pale tu Diamond ambapo aliweza kuanzisha. Tunafahamu kwamba miongoni mwa wasanii ambao wanafanya live performance vizuri sana, Diamond Platnumz huwezi kumwacha kabisa kuweza kumweka. So hii ni mafanikio makubwa sana kwa Diamond Platnumz kuenda kufanya vizuri sana katika hiyo tour, US tour ambayo anaenda kuifanya mwezi wa kumi, na baadhi ya watu mbalimbali wametokea mwitikio mkubwa sana kuweza kumsupport. Na kama nakumbukumbu vizuri, tayari Snoop Dogg alionyesha kuweza kumkubali sana Diamond Platnumz. So tusubiri maajabu makubwa sana huko katika miji mbalimbali, hiyo miji kumi ambayo Diamond Platnumz ataenda kuperform show yake nchini Marekani. Hii ni tour yake ya mara ya kwanza kabisa kwenda kufanya nchini Marekani. So tusubiri miracle, tusubiri miujiza ambayo Diamond Platnumz ataenda kufanya huko. Mimi na wewe inabidi tuendelee kuombea na kuendelea kuomba mziki mzuri Tanzania. So mimi naitwa Ben Talented underscore TZ. Kama ni kwa mara ya kwanza unajiunga na familia ya Ushinde Ben TV Media, ni kuombe tu hapo chini kuna kineno limeandikwa subscribe, so like, share na comment, kisha utakomentishi sana. Bye bye.